Munisalimia hewani hivi Bwana Yesu asifiwe. Eh. Si namna hiyo. Ya kuweka maji hapa town ya Chuka na sewage system. Tutasimamisha rege ama tutasimamisha? Kwanza wajue sisi ni watu wa Mungu. Ama niaje Tharaka Nithi? Kwa hivyo tunawaambia our friends wakuje pole pole. Weka mambo ya viongozi, biashara ya mwananchi mdogo iwekwe ndani. Luto, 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 Luto. Inaonekana Asla amekuwa na jaa kidogo, acha akule miwa kwanza. Ba sawa sawa. Nyama BBI. Nikisema BBI mnasema tulikuwa tunakuja hapa Chuka, tuliambiwa tusikanyage. Aidha wakubali nyoka akitoka kwa shimo anagongwa kichwa, tutoe sumu. Tukishatoa sumu tujue mahali tutamweka. Nikuwa doa Chuka. Nemwate Chuka. Tharaka Nithi. Na Kenya tukampo. Wamesamua. Your Excellency, jirani yenu. Sisi hapa kwetu.